ni aje coach. Eh, game me kuaje. So we are league so going forward, una feel kuna fokwe na leadership type gani Kenya yenye itafanya mpira ikwe kazi na zalipa coach na zalipa mchezaji na zalipa wahusika. Kwanza leadership nasema from the previous leadership nimeona ya tuwakia fiti from starting from the top jari chini mpata kasi isi kama So unazambiaje makochi wengine wenye una feel wako na mzigo the same kama mzigo wenye pia nyinyi mnabeba juu kwa league ni mzigo kweli uongo kweli at the end of the season hata kubeba league upewi do so na imagine yani vile inakuwa ni hustle ni bado ndio I think makochi wanafaa learn because kila I think kila league inafai kuna inafai kuna prize yenye watu wanashindania always fight from day one to day the last league unacho unapata mshindi wa league anaenda home ajapewa kitu. I think going forward my coaches pia na matm pia hata wenye team napata kuingia tukana pamoja tuone deep hizi league zote team ikiwin kuna prize money tunatoa do na do na sponsorship pia iko inafaa run all the way so inafaa pia team zote pia ziandaliwe. So unasema fresh start fresh start na Hussein Mohammed na Hussein Mohammed na Mariga na Mariga shukran coach sawa.